ni mama ambaye tunamheshimu na tulimpenda sana. Lakini vile ilivyo, wakati wake wa mwisho ulifika vile Mungu alipendekeza. Na kwa hivyo sisi kama familia, na vile Biblia inasema ya kwamba kwa vyovyote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Many people here have testified to the generosity of Mama through Samuel Tunai. I can confirm that in my journey of friendship, in my journey of politics with Tunai, I can confirm that he is a generous person. He is a person who thinks about other people.